kuru mzuzano unanukia kati ya gavana wa Nakuru Susan Kihika na mbunge wa Kuresoi Kaskazini kuhusiana na anayehusika katika kuongoza shughuli za ujenzi wa bwawa la Itare lililokwama katika eneo bunge hilo. Mikutano miwili ilifanyika katika eneo hilo baada ya serikali kuu kudokeza nia kurejelea ujenzi wa bwawa hilo ambao ulikwama na kutatizwa na madai ya ufisadi na uporaji wa mali. Mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai alifanya kikao cha kwanza na wananchi na kuahidi mradi kwamba ujenzi ungerejelewa hivi karibuni. Hapo baadaye gavana wa Nakuru Susan Kihika pia aliwasili na kufanya kikao chake ambapo alionekana kukerwa na hatua ya mbunge huyo kuingia shughuli za mradi huo. Wanahabari walikatazwa kupiga picha mkutanoni ila ujumbe wake ulinaswa na baadhi ya waliokuwepo. Wamefurahia na pia juu ya hayo pia kuna mapendekezo ambazo wamenipea. Moja ya mapendekezo ni kwamba kuwe na resettlement ya wale watu ambao walikuwa naishi kwa hii shamba mahali ambapo dami inajengwa. Nienda kwa debe mkapiga debe watu gapi? Sita. Kila mtu ako na nini? Kazi yake, si ndio hiyo? No. Kama wewe ni governor uko na kazi yako. Kama wewe ni MP concentrate kwa kazi yako. Kama wewe ni MCA enda kwa kazi yako. Wewe MP angalia national, wachana na county tuko na MCA sasa. Kabisa. Kazi ifanyiwe hivyo. Si ndio hiyo? Yeah. Kila mtu akae leni yake. Kabisa. Hakuna, hauwezi mimi nimekuja kwenyu nikaongea na nyinyi. Kabisa. Mkanielewa, tukaelewana, tukapendana. Mkanipee kazi ya governor. Sasa huyu mwingine ametoka na huko kuja niambia nitachagua nani waziri, si yeye angesimama kama anachaguliwa kuja wewe.